Mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Dr. Noel Luoga amesema kuchukua taarifa za mwanariadha huyo na vifaa vyake alivyokimbia navyo kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam ni mpango wa miaka mitano wa kukusanya taarifa mbalimbali za kimichezo na kuzihifadhi katika makumbusho hayo. Tuna mikakati ya kujitangaza au kutangaza malikale na makumbusho kupitia sekta ya michezo. Unajua malikale na makumbusho bado hazijatangazika vyema na thamani yake pengine bado haijajulika vyema kwa jamii, kwa hiyo ningependa kutoa rai pengine kwa timu nyingine za mpira kuiga mfano wa klabu ya Yanga panapotokea matukio katika masuala ya michezo ambayo yanaweza kuweka historia ya taifa, basi watufikie makumbusho ya taifa ili tuweze kuweka tukio hilo katika historia na kumbukumbu zetu. Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kwa kutambua mchango wa washabiki huyo wameamua kufika naye katika makumbusho hayo ili kuhifadhi taarifa zake wakiwa na lengo la kuanzisha makumbusho ya klabu hiyo. Sasa mtatuongoza vizuri katika ile nia yetu ya dhati ya kuwa na makumbusho ili na sisi tunapotengeneza ile makumbusho yetu ndogo basi tufuate misingi na taratibu na sheria ambazo zimewekwa za kuandaa makumbusho. Kwanza moja ni kuisupport Dar es Salaam Afrika ifanye vizuri katika mechi zako zilizobakia, lakini pia kama mwanariadha kuonyesha uwezo wa kukimbia masafa mafupi na marefu ili kidogo nipate wadau kunisupport kunitoa hapa kunipeleka sehemu zingine. Shabiki huyo wa Yanga na mwanariadha amekimbia kwa siku 22 kutoka Kigoma kwenda kushuhudia mechi ya Simba na Yanga jijini Dar es Salaam Mei 8 mwaka huu ambayo iliahirishwa baada ya kutokea sintofahamu. Mbwana Shomali, Star TV, Dar es Salaam.